kata ebia nekuthia nayo na kukuyo no kuomezo atambwani niele nimbenzi. Karibu sana msesi ya Mutongo TV kilinguni cha mbenzi nyembite stake vezi ile lumaita angwa angwa ya gibandu mbita pita ni mutuse na ni wa maunda kilingu kecha mbenzi kitha kiogete kondo waku nikendo wikwati ebuso ya kwekwati ya mbenzi kandesi tuwela imutani yenguma mwita na ni baby kana abebo waku na hindi regeto ligambeni wa date ya mbenyani omu mbioi tuwane vegusu wata nila wa James na nenoga mbenzi anegu wadja ba nengovoza game nienda dem nienda kifa nienda mpermanent nienda mverified nenegu wadja yangu wadja Nta was listening numite makweni na nonka banombenzi ndi kwati anango kwata mundume museo. How are you? Fine. Neta wa James. Na gwira wara. Nta was listening. Latwa kwa ni wa nenga namba. Na muye ngoko ne to gato kwa mane. Obandu batulete tuneno zindu. Ando by the way you nyene there ndimanda marembo. Ningo anda girlfriend. Girlfriend no always a umogebeti. So ningo anda mwetu. Emosia is here to the emwe ne mumane. Kana ryo go bika binda muto ano yiye. Yona mondo to an not one. You na guira wara. Ndas listing. Ne nambo kukule ya lazima mambo mpita ba TV ni. TDB. Iwe. TDB monozi nondo. Tiawezi nwe dhe rondo nanga mandaiti. Ugele ya uguji ndoga. Kaze ngende nyeza kwe gara. Iwa mwende na kwa chance. Na zi ya kangu edo ba. So yu utanisamea. Ti kwa dhogu. Lakini nguenda. Dhe noyo ndema. Kana nengu kwenda. For real. Aja serious. Ndio mimi onda biandoa kete bano sindu hizo. Mbona ndidere tine na Simon? Ayu na you. Yozi you know you are respond here. Na nyene nda you kugwera mbe wa kamera ne nda ndo ne mama ne kana yango kuenda cha ku kumangoni yako. So onize. Ndugu mawe amo. Yeah. Ne ndo ko manga o ya baba o bau. O kuwaso kidogo. Wa majuguli ma town ni kuko no deals. So ndi ajane muandike munthu kana ne na uya specific. Yeah. Oh. Ndi the wa school. School. School ya mudhamba mo. Umi aba university. Oh. Ozo magozi myo. Math and communication. Oh, go you there as school. Ndio wole ya gweli. Nengo kwara kenu kelango yanda. Tuko na tendeka na nukwata. Itageme kana we serious. Kana we kata. By the way, are you dating? Mimi. Pana. Hauna mtu? Je nake. Kana kazobira tagu kaina mundu. Nowadays ando la medana wendo wa gweni madhelile. Ai, kwani kwethi iwara? Njoisi ye, ondo ome mwitha. Aujawai date? No, na date ye. Kini kwa uyunji na mundu. Muna yaka niyara na jamaa wa sukuani? Jamaa waka indio skulu. Oh, ali. Ya indio skulu. Mwazo maana ake? Ai, atende utijo in university. Uno mundu mwema ya jemwe? Ai, atie jemwe. Lakini wethi wa indio skulu basa. Oh, aende ya skulu basa. Naku kisuma naku. Wethi wara? Hethi wa numi okusu omwe. Nadhi umukethi ya. Wethi ambi ya family. Ai. Wethi ya yuzi ya nondako nane ya za yu maundwe madhugie. Wethi ambi ya family. For real if you are wana? Iye na kibiti na kana. Kethi wara muna yunga enough time kana? Ti enough time. Nengina yu wethi ya eva asa njuma kuunga di kuku kila saa. Ama nda family mundu wa kumubwe ya nengi. Oh, wethi ya uzuwa mubwe ya no mwuzi ya edizi already.
Inuma tu ana yune sabu ikata. Okay. Nguru akibitisha kele. Kuwa adeji yao student bado. Temu no. Alikuwa anafanya kazi? Eh. Yeah. Oh. Na ugoli ya, oh, enda mundu wame aprovide jau ina relationship. Nye, kindu kila nenda ni commitment. Commitment ni jau? Yani, munide na mundu wame nye, ti lazima mundu wame ninake ukambu ya kila nguenda. Lakini as long as, uwaidhiu yani, na kwa nadhiu yani, uwakana mbono, kane kumi. No bandu. Lakini wajuka uwewe yani. So, tinja nae lote kifuulu. Aye, ni oskulu. Lakini, ni thao, pebandu nduku maa. Kube wakawe lote ya thazia. Pe nduka yangwa nikite bandu. Ayi, napenda. Na yuko nduke zuyo tu maa, utakomana na wakana ija wakana. Nene kana kazura ipaso na wakana, onye ni wake ngeija mudhemba. Niwezi. Kasi na umaskulu ni tha, kwa atendo na umaskulu nge silabu nduka nienga dhiku ika assignment. Okay. So ambia commitment hii genge jao? Mundume faithful. Ore okuanya? Eee, mundume eto wana kutrust nga si onangauti ya bu business ni kwa kwa. Na umanage, ndo umbudhi ya. Oh, faithful wa business gana ne wa relationship. Oh, kwa nde, with ya ni kutrust. Ito si we mundu wana uti ya bu, buna ndu hithi ya indi ya nasindusi ya kusundi. Nukwana. Ungendo mutia bundu hithi ya anuwa mutia lakine. Peki ndu wendezi. Mundu ndo wana kutrust. Agendo genge jao gana we mwezo hii. Iye, mundu me God fearing. Oh, wenda mundu wa juma. Wenda kanisi. Kwa nye juma ya jane, miende ukugenga. So I trust kuna God. Mi, commitment ya kanisane. Nye kwa andema. Kwa yuna yenda ademu, ye. Napenda demu anajituma. Si kama, yu anonezi ya wenu, anonezi ya tema anjemba hithi. Unasoma. Uko like uko job. Naona ni kama ni wewe tu bana. So nyenenda dem anajituma. Ile kujituma. Bana nikiazo wazo, nikipiga maazo, gethi ya nitoa ile kendo. Ndo wazia. Tukakoma ni okendo mea sana. Ude mwa ili ende tijitona na. Kendo genge naonenda dem faithful. Ezi man ndi kuzio man. Yani soko ni chafu. Soko imechafuka. Jana wana nini sana. Na mademu wana nini wa sana. So, mi napenda tu demu faithful, honest. Kwa anu wako nasi endo. Na oyue njibale vikie man. For real. Sitiza hazi ya kudate ofala. Kama tunadate, tukue serious. At least, izae kitu. Pagumwezo, nukwelewa. Nabe kindone so kukwele. Mitengali eva. Yeah. Numero ngali ya mwala. Mwambone. Niweza mwambone. Wabena kwa ndengi kidogo tu na songa. Oh. Obandu. Tiba azana lelo. Tiyo shago. Mwamba hithi wa hithi kundo kakutake. Wene ngo yiyo waku. Oh. Eee. Kinumete makuwene. Oh, makuwene wazama. Sidisusi ya nziwa. We? Ziyo? Nakundene. Ziyo kula kwa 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 andwa. Ezuye nini. Ezuye kitui. Okay. Yuu, konezi, wewe bazo ongero ata. Na olu kuzizia mundu, ume wendawa mundu ili ata. Mezuwe ando me wendawa mundu, wabi yeta isa azi yonde. Iye, nda mundu me mtol. Am I tall? By the way. I think I am not tall. Nye ndi mwaza mwaza mbozi. Lakini nibora we mwaza mbe wako. Mundu mwaza. Lakini doyate mbe anona da nye mwaza anga. Mundu mwaza mdak. Mdak. Team dark. Sasa mimi na. Iko sawa. Hiyo ni physical appearance. Na nienda mundume trono dinga mwe amdene ndo tudia sherehe. Mundume trono dinake. So unapiga sherehe? Si sana. But mundume ndo nyo dinake. Unapiga. Sipe mundume ndo no mwe wendo di o sherehe ugethe andenda. Ekuyaka we are one week ala numba. We. So we ni wanda de sherehe kwa kuwe. Si ndiye ndede lakini, o sometimes yuse mundu no enda wako umala kanga. Ya, unu kuna ashere. Temu no. Azio, wezi edwa. Kuhu enda clubbing, sijui ni club ama unanda ashere wapi.
si ni club lakini tunaenda kama one so wala yemwe kwa mwe. Unapenda football? Mimi. Unakaa mtu anapenda football. Si kucheza like fun uwe the fun. Ndio fun wa football. Kwa nini unauza au? Aye, eti lazima okay. Okay. Maybe wine. Wine alcoholic ama non alcoholic. So you take kuna kuna nini? Ma nini? Ma hard drinks. Kwa nini? Wa? Wa, uguru ambeo luwa, na nyewe zindi ya zoro wa mundu mkwa kunywa, yuwe nywa hata yu. Tiye, kunywa kulogo wa kunywa. O, kalaka nini, nito nunti nina, kuti lazima tuadhi, tuadhi club tu tukanywa. No, tuadhi yu, tukasunga, tukanywa Del Monte, nti yu. Oh, weazia wa kumea kifani, eh? Kumea kifani, ya. Okay. Yuhu si mbaya, yuhu si mbaya. Lakini, yu, nye yu. Nyondo ni ngwa. Nyindi do age beri jawa kilabu. Ah nitakupeleka kilabu aje. Niki na kwani kwani ku the club as long as una mundu wako. You know what? What? Ngo wedi na ne. Na nitinwa na weza we ni thani naku. Wewe yako ni kuigarwe yako tukunzubia. Nozo no dio dazimu ngadi awa wao abendwa ni gwa namba. Kyo basi sino ila si abeni ya club. Tonis lakini ko kindu chajiko get cap ni na. By the way yubu. Nye. Oruna nenda jago. Yes, say it again. Dem do date for the night club. Juju anatoka onoga mbele ziara. Siwezi kubali. Lakini si lazima mu the club lakini bora mna make fun. Bora ni make fun. Of course. Yeah. Not with the old teacher. Nini zinu ziam the boss you get the bado. Not rather than a fun. We ko huyu ruka date no ngo le club. Ni no nikole. As long as na kwata mundo langu enda. No nikole. Okay. Yeah. Pa visiko apia ranzi ngewe the hand and bala ba mondo makana. You know always how you know need in any lady. You are my size. Maga vizuri. Tio wezo no maze njila nuzo ya inbox ino da reply. Cho wa lakini. Bomana ajao kana. Niku mene awesi no enda uka mbona mundu lo ku text kana ene love ji. Simu no text akapea nuku kwenda. Nagumba enda obitia. Eh nanda kana na ku lakini you own text ile karibu miei kadhaa bwana mundu no ya serious. Okay. Na wonder raw like biza izu on the TikTok. Ane ka mwana ka zimbi ile boko andoke ya. Biti mundele mbana biti. Ayo. Ayo yani umonde nango ka chance. Leo ni pewa duka chance. Mi naomba ka chance. I'm begging for the chance. At least we the. Yeze nyenene dene dwana ka by the way. Mezumbuliwa na to them. Yeye akademu yeye kage yeye yeye ukutaka cha. No, kule kinde lakini it personal. I guess no zuri. Ona yeye that personal. Me I'm ready for everything. I'm ready for you. Lastly wile wako date ndi. De moyo wake haro. Anatu. Eh? Katatu. Awaradu. Dem in real sense. Dem mulaba na ngirwa mani we November na kwa Diana. Oh my Jesus flying. On November 2023. 2023. Odwa dia ni na na mwaja tuika. Aja tuika. No demozu by the way mimi sina kagitu sana unaona? Sina do sana. Yu ndiye zikana na guye meneambeza kana ija. Yeah, yeah. Wale ya yimi ndina mbeza. Zile vitu anataka vitu za beikali. Amizi na do you are media za 2500 yanga ina ndiye vere ready. Ikini mbona umandie mundu ngi mituke si yaraga unaona kama November kwani kama November mbako ni miyana nimekuambia niwe zizo kwa ni javu for real kaboga da na mundu we we kwa media ta kwake you know miya mingi November December unadua diani October huyo yoko dala so ni November December January Feb March. Tuseme 5 months. Si mingi. Na kwa mundu ume. Ti mingi. Nuzi yundi ambaye kala mundu we. Ndi ambaye kala mundu kwe kwa mbea na friends zi yake. Yuki ata wewe friend ya kwa na kijana wa Subaru we. Na kwa nubee ni patubu. Ano maandi ya mabenzi ni mbeza lakini mi I believe. Muki anda naneza na muma andesi yendo yuma. Nono nyono ni ya mini ya da I'm very hardworking. Na lazima tu mrembo wangu afurahie. Lazima bibi yangu afurahie. Lazima watoto wangu afurahie.
unaona na jeyi maidali kilo noge pasonge to na wakindu nyana isi jisoro ani mundume wiki the ena mali ndese umisewa oh kabala tukamandema so you believe in kumanda yemwe eh tukamandema kama na taumie bwemwe kutata ebia nekuzia nayo na kukuyo no kuomezo atambwani niele nimbenzi Ninaona wewe mwondo mzee. Si ndio nini naje kajuisi. Nimeoda ka kitu kana kuja. Sasa tunaweza piga piga. Cheers. Cheers. So, what are your hobbies? Unapenda nini? Mimi napenda kucheza. Kucheza nini? Hockey. Okay. Shule. Hadi za hii. Mimi I loved in high school. Magana ndoka. Oh you in real sense lakini. Niko ninjile kudoka. Gozawa tu. Agine akoma ogi gono na ma gita leko tina mabebe de kidongo. Mabeba. Ni mabeba. Mbona? Niweze ndege musa mtu anapiga mazoezi. Mbona uko na mazoezi ile ya mwe wake ni flexible. Anyway, unakaa vizuri. Asante. So umeza maji mrembo. Mimi nyenye ngokuenda for real. Like no nenye kana mbokulo ikulo lakini ndukaseni pata namba ya sana kitu akukule for the sake of like no nenye bundukani kwako per month nezan hapo kwa shop onan ngili that yeah per month yeah per month na ngito isi we school ya sina makuviao bills ni makao tumio kendo makao kubus na ngito ukwa kwa kuvindwe za abantu ba urwa mbesa iyu nyesi akwa nikita oxiv na wewe ndani nakadhinoka nini ongosanga tumeamsiwa kwa ambia baba ile ngongosi la mbesa iwe kwa kuona toka kwa rada mbesa siana nyenege ai one ngwe da kuyo kuzio angia ndo kugenga nini ngwa rambe za mingi I'm really struggling na kazeka ege onganga na maisha No, we kala musi kana ni nomba sia kurenta. Ni kala go down. Ni moje ndo bigi kana ndo ju. No ni za agoi. Ni kala nomba mbesiana. We, bona wambe oligana. Yeah, ndi za kukwenda na yengi ndi enda kumana for the sake of ndi gete njili ja bandu the nani, bandu nde yumila. Ndi the nani wezi, ndani ni kwambi kitu moja. Me I believe in love. Kuna mapenzi. Kuna mapenzi inatoka kwa moyo. Gwazi yama ruzi yona gwethi kugethe aguyo mbeza ugari o mae wa guba gwitinanga andu azuma yae na mbeza mbeza ila tu si yata mbeza o munthi wezi andu azuma atami ya ngombe ta mbeza lakini leo tuna o munthi tueta mbeza ta tabuloti gali kijana amepiga maluku safi sijui nini all you negala mumba ya 2500 Tika zomba kathogu by the way ambaye. Kazomba kuno kaziwe ka design mwana na naru design yende. You know ne bozonga hezo ne ngo upload kama the mbozu. Kazomba ni kaziyo. Na ne kazomba niti. Na azia haba imana ni manda ambaye ilango manda mbi ingine ke is it down. So I believe kuna mahali nimetoka home. Kumu jino ne kasangira abanini thondi na ngombe na ndina mbui na ona bayingo gombado. Oduende na ozo yoziendo. Ye mundume ni kuikasa. Eh mbazani yunde ndiye ndo kuge. Njo mina aguya utinga urwa. Ala demo wa mwe kana tuka fast. Tuka izi ana mwezi ongero kona gen. Todi erodi. Ayo no nyi njino ndu ndi so kwa understand ndu ikalano mbesu. Noambia nwe bodia the nani. Aige ni kitao kukulia ni mane lakini as long as naona notiete bidi uyakuta no kwaka no utethia si si mundume wao si ume asumate la si asimo eu mengi mekala kuta na mimi mpa no kwa wewe ni ngwana ni kitete bitiko no kidhi wananti kutethia si wabana ndona ngwana ndia ite kazo mbona ndi namba aga mozingi ngo ngwana wenzo mozingi By the way, ndio jog. No, this situation is dinzo. Situation is dinzo mono. Lakini mozingi noenzwa. Noenzwa. Noenzwa twa kwa rambesa. Konezi. T
I believe na I believe na agya nige yaone kugeza kuyozio no matter what ada leo ni lale nja nige yaone maono makaze wowa yeah we no ndonye chini ndi ala madem ma class ah ndono andi bagite makeup ndo zile win na unakaa vizuri asante mimi napenda hiyo kukua na acharo napenda sana by the way na ndiye zogo zimbu ini boxini yangu na naona kendo chama na mimi nakuonanga ninaona hao posts yangu si ile kujichoja die lo baba mwingi mwe na mama baba sijui nini I know you are simple lady na you are wewe ni mtu wako na bidii na wewe unaweza rwagu na mbele wewe no yeye kaingi bana unde ya je no ndi bazio na baibando baibando kweli so nyina mwagwe rogo ti ubona kamera kana jao nyenda thena manakana nyi nena barana ngoya yagu nyine ngugwenda na nenda ozero na agu na nenda dogone ziendo zia maana sasa unasema aje nyi ndiye na chance juu mimi nataka hiyo chance na sijui kama utanikubalia no no nenge chance but in one condition nyenji pata na mundume nikuacha miss nyenji dani insecure si moja ya kwa nonda gani na ati niwe banini ina iko na issue kidogo niyu nyenji dani insecure huyu no nenge password ya simu yako kana kila mtu na simu yake we simu. Kuna ngwezi simu ya kwa biti. Nyene ngwezi mono. Ti mono. Ngwezi ono ngwezi. Na kiuja azimu. Naona yanga time. Naona yanga time. Omondo na ombere gele lo bana ndwezi yanu na rigela guma ngone. Na bio zinu ngwano ngwezi azio private. Obi ndena. Ti ya nondo ne naga gikana nena. Ngengeni kana nina messages ya sio dhugu zimoni pia uzieni ngwenda namba uko nanga time mnizizi kana we part of me kana none we pamwana kwa kana nambe ya kuita ni open so za hiyo you au ndio kana none unenge bazo oh ni kwa free no ni unenge ndio kana nina hono huyu so like ndozumbwa wana ume pyo. Oh my god, sababu za masumbua na ndio mundu muka. Na wa mototo ba. Uno mewe age zungoli mazongeru. Ndaki no ni unenge. We. Ni ugoli ai. For example. We start dating. Tuna date. Yeah. Tuna ya notu ya honest. Niwe zikuwe the ando mea honest nyingi. Nuchama ana mono. Umundi mundu ta. Nendoko tabi wa mundu wa gamba. Mundu ta geni bizo. Yeye zika ni bizo. Mmo mzanio ni bizo aka text. Yeye zika ni bizo ni mweze mono. Kana yakango nengo example, umonde mwana aruto aka text. Na hiyo date. Ndakuya enda mudumendo na ole to date. Na ole. Runa yana ole za wezi. Nye, ewe, nene na adi we. By the way ndi adi ana na giti yo diwa ni weather. Kaze ni enda on. Anyway, idea ndiye wezi ya leuga na ndiye wezi ya nguwa. Lakini, ile tu pesa mingi sina. Wanole, chance ja mwana wa mozumbe. No, nile. To i date. Ndi date nina, as long as ninaonye kipe kitumi kila na kuendie. Mbesa si ituma, ni kukwala niti kunikula kwe mundu. Ngengi besa ithe la. Okay. Na choto mande si ito. Anyway, ni zao. Kedha ni uyo? Kedha ni for real. Nego. Na nene wezi ndiye ndede mwondo celeb. Ndiye ndede mwetu wezi kie. Tuwa kwa manana adeno. Adeno wa yu. Mwaka agrija. Nye zi ndo yu ndi believe. Ndi zi enda.
kama nimependa msichana inaenda out distance na respect ya huyo ni manzia huyo ni boyfriend manzi yangu ni girlfriend wangu na ni wale wanaewa respect na kwa ina ile kuna nganda ya yangu ya we girlfriend yakwa ni wa sacrifice ye wadi ya umemewa ziendo wangi ya ziombe ya wakwa na wa mwangu zero na wa so wambe ya condition ni yeah and ndao kulangana with our insecure eh of course yagine ndiago ndiago ni ndiago ya wot no tunenga no time yeah gathi ya siendo si sawa nengo bethi no so itakuaje itakuaje sio no ninge chance okay bro si upige ka juice ndoko na ka juice wewe naona ninge chance get proof kana tuendane okay proof naonga ya me proof sio ndo anda basi ndio sio ndena ndio ya ukitawa kuweta ndio ya ndo ni sio bongo aya ndimo dizo aga gimo da yani ndito aidha sia madau labda mabia zala no ndetwa aidha la yini hiyo aume ni meva aume no alamu wewe bae aume abe mondo ume bora msetu ni nyo menyonde aiye la mondo inya tio lakini with ya mostly mundu wako yo usungi uko maana yake bado yake okay kila mundu mola una ina kiona yako ya aiye kila mundu kila mundu ile ya ni wewe mwende ni mimi binafsi na uzu ongenewa kwa hiyo ma dogu mono ma ndio matayo azio so nye ninye na azu angine mwazu so nye ndi madhena azu let's go ni waambie kila Onedinero. Mhm. Mwambe tegela. Ngwa niko kuya. Mhm. Kuya ukwani. Nezumbura na kama noma. Thank you. Kambo ndeche kwani wiwe ni cha. Kuya manu. Mhm. Ndiye ya. Mhm. Ndiye ya. Luka kile hata kwa sana wakaambia kuyukana ugeze aende tota fanya madina mwitu kuanza. Ndiye ya. Mhm. Ndiye ya. Nabibeni cho karani moyo. Mwane moyo na nezumbura na duele tu muno. Zumbura na kama uno mebinda yaza. Ndiende kakuya. Asante. Karibu. Au mwe ngai. Murembo zuni ndero ndini box miaka mingi. In fact 2 years. Today na Megi. Nyo zuni zobi ambaka mwezo azandi benzi. Mwana keni woka na mwana temu dhuku muno lakini wana tusamwishu lakini ni kwa tiangu tona nina ke nono nda ya mana but wisi wa wenda mundu mwenda undu wili ni kwa tia ningu mtuikida mundu memuseo uwe osia izia yane omu ndi odi na otani mwingi muno kabisa kona yunduazweli mwaka ndiru wa mbenzi na mwa kwa tiania na maadha na kana imekuwa kwa yingi maturabi maundu masongeti magavikava kwa yuna ku ugeza yenda ibuso yako kamtheni wa mbenzi tuki ati chaku chakwika no kutuma sieto yako na visa waku na tutabi ngale kwa jeba nambani ile kuka kio ni chaku kwa hitu asia bye bye na ni muendete muno we ni wiyamini teki mistali na uliche mundu pin na gae ma uyeke ya puke tutumie visa waku WhatsApp namba ni noti mwanza ile mwanza inya ile itato kenda inya dhandato tunenge mwanya wakwe kwatia mbenzi. Kutata evia nekuthia nayo na kukwio no kuomezo atambuani niele ni mbenzi. Thank you.